chama cha Waipa, Kalonzo Musyoka. Karibu viongozi wa chama cha DAP, Yuki Nomalwa. Weka tu kofia juu ya hewa. Kofia, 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 kofia. Peperusha. Mheshimiwa Party Leader wa DAPK kwa makofi. Aya DAP oye! DAP oye! Vijana oye! Wababa oye! Aya msoe karibu kwanza, tumalize hii exercise alafu niwaambie cha kuendelea mbele, si ndio? Wapi nduru ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Yes, na pia tuko na mheshimiwa Matungule kutoka kule Eastern. Tumpigie mule huyo rafiki wangu wa pale Matungulu. Sasa kwa najua tuko na kile ofisi nyingine kule Shanda, lakini kwa sababu wageni walikuwa na haraka wanaenda kule na Bongo.